Kristo, Yesu karibuni aja kuchukua walio wake. Utapatikana upande wa dhambi au upande wa wenye haki. Ni uvuguvugu gani ewe Mkristo? Yesu karibuni aja kuchukua walio wake. Utapatikana upande wa dhambi au upande wa wenye haki. Chagua Yesu upate wokovu, usifungiwe mlango wa rehema. Fanya uamuzi wako leo, ya dunia yote itapita. Chagua Yesu upate wokovu, usifungiwe mlango wa rehema. Njia ya kwenda motoni njia ilopana, ya mbinguni ni nyembamba. Yenye changamoto nyingi, watakao stahimili ya dunia wataurithi ufalme wa mbinguni. Njia ya kwenda motoni njia ilopana, ya mbinguni ni nyembamba. Yenye changamoto nyingi, watakao stahimili ya dunia wataurithi ufalme wa mbinguni. Chagua Yesu upate wokovu, usifungiwe mlango wa rehema. Fanya uamuzi wako leo, ya dunia yote itapita. Chagua Yesu upate wokovu, usifungiwe mlango wa rehema. Fanya uamuzi wako leo, ya dunia yote itapita. Chagua Yesu upate wokovu, usifungiwe mlango wa rehema. Wewe fanya uamuzi wako leo, ya dunia yote itapita. Chagua Yesu upate wokovu, usifungiwe mlango wa rehema. Chagua Yesu upate wokovu, usifungiwe mlango wa rehema. Fanya uamuzi wako leo, ya dunia yote itapita. Chagua Yesu upate wokovu, usifungiwe mlango wa rehema. Fanya uamuzi wako leo, ya dunia yote itapita. Chagua Yesu upate wokovu, usifungiwe mlango wa rehema.